Asmandi Kumana, wing back wa kushoto wa timu hii. Dutra Mchimbi sasa. Michael Sapong! Asalala! GM! Goal machine! Michael Sapong! Hiki kitu alichokipiga kinamnyanyua Ghalib Said Muhammad GSM. Akina Rasta Mazizi nao napata raha. Unajua kuna kupiga kichwa, lakini amegonga kichwa, amegonga bomu, bomu ndani ya uwanja Benjamin Mkapa. Dutra amempa mwili. What a header! Hiki kichwa thamani yake ni shilingi ngapi? Milioni 200.